But kitu kinye kimenileta hapa manze mi ku appreciate. Na kitu ingine, muna ni correct manze penye nakosea. We learn, see what unasemanga. We learn, unasemanga we learn what? We learn to each other, we learn to ing. I will just mention your name. So I will starting by those, for those who have been. Walai nikieka tu video, lazima yu mtu wakue premier. Nikieka tu video na mwona premier, hata ijaachilia nasema, there I will be watching, I'm waiting for this, I'm doing this and this. By that, minda sema thank you, I will start with. We good? Hi guys, welcome to Kito Smart. KETV is an online TV. Na mwingine akasema straight to the world is our theme of Kito Smart KETV. So today I have come here just to launch the YouTube channel at Kito Smart KETV. Kitu kwanza, sasa leo nataka mnijue. I just want you today to know my real names. My real names. Sasa sijui niwaambie ama niziwaambie. Director has smiled hata ya juangi majina yangu. Okay, my real names are Alex. Wanasimanga R ama is? My real name is Alex Kim Kito. Those are my names. Origin from Muko Kwetu. See, itasema Kwetu ni wapi, lakini origin from Muko Kwetu. So me, I have come here as a brand of Kito Smart KETV. For those who have been supporting Kito Smart KE as a TV or as a team, pale tuko na YouTube channel, ndio hii sasa hapa hivi. Ukienda pale WhatsApp tuko na group. Na ukitaka kujoin group, you just write the number that are down the screen here. We unaniambia tu hai pale down hapo hivyo, utachipata ndani ya group ya Kito Smart KETV. Director unasemaje? Unaniambia tu, unasema tu tengeneza mkono. You are free to communicate with me, that is the work of director. Ndio tunasemanga tuko na director. By the way, mimi ndakucha kuambia kitu kimoja. Mimi nimesema I appreciate you as my followers. I appreciate you and I appreciate you and I say thanks. For those who subscribed while I am at zero subscribers, tukaanza zero subscribers, one subscribers, two subscribers, until now we are at 10.2K subscribers. Kumaanisha tuko na 10,270 something subscribers, ya tunaingia like 10,300. Na mimi nimesema nimeshukuru sana, sina pingamizi. And if you have been not subscribed to this YouTube channel, manze, consider tu pale chini utu subscribe, tukisonga juu. Leo nataka tuku by the ku appreciate tu. First thing I came to these people have been with me there. Sandanzia, sio nianzie wapi, but there are people have been with me since I started this YouTube channel na mpaka penye niko. So I had with a team na watu wengine, but unajua sasa watu wengine hawezi mwezi endelea dumfike kwenye mfika. But for now, watu wenye nda kuja ku appreciate hapa hivi, mimi ndaambia mtu pole kama sita ku mention, but I will start with these my big fans. Niko na my big fans hapo nje. Most of them hawako Kenya, alafu wengine wako Kenya. So if I will mention your name here, manze be blessed. Na kama sita mention, wanda ndakuwa nimesahau, but next time when I do another thing, I will just mention your name. So I will starting by those who have been. Walai nikieka tu video, lazima yu mtu wakue premier. Nikieka tu video na mwona premier, hata ijaachilia nasema, there I will be watching, I'm waiting for this, I'm doing this and this. By that, minda sema thank you, I will start with Vivian Karakacha. Thank you. Elizabeth, thank you. Kwamboka, sikuizu na nitanga my idea. Thank you. Tukona Aziza, thank you. Tukona Debbie Mimo, thank you. Tukona Elizabeth, thank you. Tukona Roda, thank you. Tukona Masia Eza, thank you. Tukona Godis Love, thank you. Tukona Edith, thank you. Tukona Daddy's Girl, thank you. Tukona Victor, thank you. Kuna Kim, kuna Gan, kuna sijui anaitwanga nani, Kiplangat, somebody like Kiplangat, Protas. I have a lot of my fans manze. Mimi nasema tu asante. Nani mwingine? Director ni mwingine? Unawaonanga
kuna South Hola. Kama ningezawa hapa South Hola angenimaliza. Kuna South Hola. Na kuna wengine wanakuanga chini ya maji wenye mimi siwezi jua hata hawezi ongea kwa chat. Nani mwingine sija mention director watu wenye wanaonanga? Mimi. Wewe sasa wewe nakuonanga ama nikuweka wewe pika mayai. Kuna nani? Director niambia kuna nani wenye wanaonanga pale kwa live chat. Sitaki kuita jina lako. Director nani? Wajui. There's a lot of people have been supporting me. Kuna watu wenye nimesahau. But kama nimekusahau mimi ndasema apologies. Siwezi mention wote. But kwa wale wote wenye nime mention, mimi nimesema thank you, thank you, thank you. So, Kito Smart KE, it started as a Reality Spark Media. So, tulipiga kone na Reality Spark Media while I was that at a Reality Spark Media. But still, platform ya Reality Spark Media, it will be still there. But now we are at Kito Smart KE TV. So why am I saying this? Unajua channel yetu inakuanga channel ya udaku. Na kama haupendi udaku manze, mimi utakuwa napenda nini nyingine. So we are here just to kupika tu udaku, udaku, udaku. Na mimi mtu sitasahau. Sasa huyu naye ndo guest. Guest, yani guest mwenye sasa ndasema guest mwenye tumekuwa na yeye nami nikaona kama sio yeye singewajua nyinyi. There's a person called your director. Director J mwenye anasemanga. Tuna nimeisahau. Tunasemanga shukran tukianza. Na pia tukimalizia. My dear, be blessed Director J. Na Mungu akubariki sana penye uko. Manze, tulijuana hivi lakini saa hizi mambo yako yakiendelea mzuri mzuri. Mimi kitu kimenileta hapa mostly hata si kupiga hii mbwe mbwe juu. Najua tu mnasema wewe amekuja kuongea nini? Sisi tunataka mangumi mavita watu wasanitizewe. Ndio, we are there. Watu watasanitizewe. Hata sasa naweza chukua huyu ni msanitize na huyu. Juza director niko na director mwa hapa na bibi yake ndiye anapika. So mimi naweza tu waleta hapa niseme bibi na bwana I sanitize them. But so sitaki kwa sanitize. But kitu kinyume kimenileta hapa manze mimi ku appreciate. Na kitu ingine, muna ni correct manze penye nakosea. We learn, see what unasemanga? We learn, unasemanga we learn what? We learn to each other, we learn to? From? From what? Ongea tu director. From each other. We learn from each other. So that is, kama kuna penye mi uudhi mse nakosea, uliambia tu kito manze, ingia pale correct. Correcti na hii, cause utapata sometimes, maybe nimekuudhi na mimi siwezi jua, mimi naambianga mtu pole. Juu kwa sababu, ni sisi tunakosea, na nyinyi ndio mnatucorrect. That is why we have a comment section there. You just to comment, kito hii kitu jai handle fiti. Juu hii kazi pia si rahisi. Hata mimi nikakuita tu nikasema kuja tu hapa ufanye hiyo kitu, hiyo kazi haikuangi rahisi. So it's like, kama mimi kuna mali na wakosea, mimi naambianga watu pole. But if you are watching this video, and you are from True KTV, manzena hauja subscribe, angalia hapo chini tu subscribe to Kito Smart KE TV as we work together. Mimi zina lingine, naendelea kuupdate bado kama kutakuwa na mambo yataendelea kuzidi na kuchamuka, naendelea kuupdate na siku moja. Hata pia mimi, ndawaletea bibi yangu mumuoni. Wana sasa hiku jini mefikia sana taa kukuowa sasa. Taleta tu bibi hapa. Mwenye sasa atakuwa anapika alafu ananyonyo hizi ndevu. Natengeneza tengeneza. Unajisa hata sijanyoa nywele. So kumaanisha sasa sijakuwa good care. Nikipata tu mtu ndamleta tu hapa. Nimlete nyinyi mumuonange. Mimi zina lingine my people, mimi nimekuja tu hapa kuambia penye nakosea msamehe. Penye nienda vizuri you keep on commenting as your director Kito at Kito Smart KETV. Mimi nimesema asante sana. Tupatane next time my guys, my people. Bye bye.